Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho. Leo tutatafakari somo kuhusu mapenzi na masomo. Somo hili ni maalum sana kwa ajili ya vijana wote ambao ni wanafunzi katika vyuo. Wewe ni mzazi, una kijana au vijana wako masomoni katika vyuo, wafikishie ujumbe huu, ni muhimu sana. Wewe ni kijana, ujumbe huu unakuhusu sana, zingatia. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, na neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. To everything there is a season. Kuchanganya masomo na mapenzi umekuwa mtindo wa maisha kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo. Maisha halisi ya mtaani wanapopanga vyumba binafsi vya kuishi kumewafanya baadhi ya wanafunzi vijana kuishi maisha jinsi watakavyo. Wanafunzi vijana ninaowazungumzia katika mada hii ni wale wenye umri kati ya miaka 15 na 35 ambao hawajaoa au kuolewa. Baadhi yao wanatumia vibaya uhuru walionao ambao hawakupata katika ngazi za awali za elimu, yaani msingi na sekondari, ambapo huwa chini ya uangalizi wa wazazi, walezi na walimu. Mazingira ya vyuo, vijana wanakuwa na uhuru mkubwa kwa sababu katika ngazi hii ya elimu wanafunzi huaminika kuwa wamepevuka kiakili, wanajitambua na ni watu wenye uwezo wa kujisimamia. Ndivyo wanavyotazamwa hivyo. Wazazi au walezi na vyuo vingi havina utaratibu wa kufuatilia maisha na mienendo yao. Pamoja na kwamba zipo sheria ndogo ndogo za vyuo, hata hivyo utafiti unaonyesha kwamba suala la mapenzi linawatesa wanafunzi wengi. Baadhi yao wamevurugwa na stress za mapenzi. Utafiti unaonyesha kwamba ziko aina kuu 4 za wapenzi vyuoni. Baadhi ya wanafunzi wana uhusiano wa kimapenzi na wanafunzi wenzao, na wengine wana uhusiano wa kimapenzi na watu wasio wanafunzi, ni watu tu wengine huko mtaani ambao huitwa kwa majina mbalimbali kama vile ATM, bidumu, sponsor, bosi, danga, mshangazi, mbaba au dadi. Hayo ndio majina wanapewa huko. Hali kadhalika wako wanafunzi ambao wamechanganya wote kwa pamoja. Yaani kijana ana uhusiano na mwanafunzi mwenzake, wakati huo ana uhusiano na mtu mwingine asiye mwanafunzi. Pia wako baadhi ya wanafunzi wanaoishi kama mume na mke, kwa Kiingereza tunasema cohabitation. Wana cohabit pasipo wazazi au walezi wao kujua. Uhusiano wa kimapenzi na ndoa zisizo rasmi umekuwa mtindo wa maisha wa baadhi ya wanafunzi wa vyuo. Pamoja na kwamba wako wanaokuja kuoana baadaye, lakini wengi wao hudanganyana, huchezeana na kuchakazana tu, kwani baadaye huachana na kila mtu huchukua 50 zake au huendelea na mipango mingine ya maisha yake. Ni muhimu kufahamu ni sababu gani zinawafanya vijana kujiingiza katika mapenzi katika hatua hii. Utafiti unaonyesha kwamba ziko sababu kuu 3 zinazowafanya baadhi ya wanafunzi kujiingiza katika mapenzi. Baadhi ya wanafunzi wamejiingiza katika uhusiano wa kimapenzi kutokana na tabia mbaya ambazo chimbuko lake ni malezi duni katika familia wanazotoka, na wengine hufuata mkumbo kwa kuiga namna wengine wanavyofanya. Kwa Kiingereza tunasema conformism, au kufanya yale wanayoambiwa na wengine wafanye. Totalitarianism tunaita kwa Kiingereza. Na wengine hutawaliwa na tamaa ya kutaka kupata vitu vya gharama, simu kali ya macho 3, 4, pamba kali, kuvaa pamba kali, wengine magari, wengine starehe, ulevi na kadhalika. Tamaa ya kuishi maisha ya juu na ya ushindani, competition, tena yasiyo na uhalisia, yamewafanya baadhi ya wanafunzi
kujiingiza katika mambo yasiyofaa. Sasa madhara yake ni nini? Madhara ya tabia hii ni makubwa sana. Madhara hayo ni pamoja na maendeleo hafifu ya kitaaluma na kushindwa masomo. Mwanafunzi mwingine sio kwamba hana uwezo, kwa sababu amechanganya haya mambo mawili. Kwa hiyo anakuwa na ufaulu hafifu chuoni au shule, na wengine wameshindwa masomo kabisa. Baadhi ya mabinti hupata mimba zisizotarajiwa na kuishia kutelekezwa na vijana waliowapatia mimba. Wako baadhi ya vijana ambao wamejikuta wakibeba majukumu pasipo kujiandaa na kukosa uwezo wa kulea na kutunza mimba au mtoto atakayezaliwa. Mazingira ya jinsi hii yamewafanya baadhi ya wazazi au walezi wa vijana husika kubeba mzigo wa majukumu ambayo hawakuyatarajia kabisa. Madhara mengine ni pamoja na baadhi ya mabinti kupata tatizo la ugumba kutokana na mabinti kutumia vidonge vya kuzuia mimba kinyume na utaratibu, na wengine wanapata tatizo hili kwa sababu ya utoaji wa mimba mara kwa mara, abortions. Madhara mengine ni baadhi ya vijana kuchoka na kuchakaa mapema kutokana na kuitumikisha miili yao katika vitendo vya ngono na anasa katika umri mdogo. Mtu anakuwa overused. Ukimwangalia mtu kwa nje hivi unamuona ni mtu fulani hivi, lakini ndani amechakaa. Wengine wamekuwa baba na mama kabla ya wakati sahihi. Baadhi ya wanafunzi hupata maambukizi ya VVU, na wengine imetokea migogoro baina yao, na wengine wamejiua au kuuana. Kuna vifo vinatokea kwa baadhi ya wanafunzi kutokana na uhusiano huu wa kimapenzi huko waliko. Nyakati tofauti tumesikia katika vyombo vya habari visa vya baadhi ya wanafunzi wa vyuo waliogombana na kufanyana vitendo vya ukatili, unyanyasaji na udhalilishaji, na wengine wamepoteza uhai kwa sababu za kimapenzi. Hali hii ni kiashiria cha mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii, ombwe la malezi katika ngazi ya familia na kukosekana kwa hofu ya Mungu. Somo la Biblia ambalo tumesoma linakaza kuhusu umuhimu wa vijana kutambua na kutofautisha nyakati, nini wafanye au wasifanye na kwa wakati gani. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. To everything there is a season. Kijana, majira ya masomo ni ya masomo. Usichanganye mambo, utavurugwa na utaharibikiwa. Wahenga wanasema mtaka yote kwa pupa hukosa yote, na mshika mawili moja humponyoka. Na pia Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, Mathayo 6:24 na Luka 16:13. Kijana, yako majira ya uhusiano wa kimapenzi, yako majira ya kuoa na kuolewa, yako majira ya kuzaa watoto na kuwewe kuwa baba au mama, yako majira ya kustarehe. Wakati wake utafika, usiwe na papara. Waingereza wanasema everything has its own time. Mwanamuziki mmoja aitwaye Alicia Keys aliimba akisema, hata tunapopata kutembea, mtu hawezi kupiga hatua nyingi kwa wakati mmoja. Ni lazima kupiga one step at a time. Ifahamike kwamba kila tunda huiva muda wake ukifika. Kijana, umepata fursa ya kusoma. Shikilia elimu kwanza. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 linasisitiza kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Do not misuse this very significant opportunity. Tumia vizuri fursa uliyopata
ukijua kwamba wako vijana waliotamani kupata fursa kama hiyo lakini hawajaipata. Ifahamike kwamba kusudi mama la elimu si ajira, bali kumwezesha mtu kupata ujuzi na maarifa yatakayomwezesha kutumia kile anachojua katika maisha ya kila siku ili kuwa na maisha bora. Rais mstaafu Nelson Mandela wa Afrika Kusini wakati wa uhai wake aliwahi kusema, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Kijana, fahamu kwamba ustawi wa maisha yako hautokani na watu wengine, bali unatokana na wewe mwenyewe. Wewe ni dereva wa maisha yako. Hivyo utafanikiwa kwa jinsi unavyojiona na ulivyojipanga, na si wengine wanavyokuona na kukuamulia mambo ya kufanya. Waingereza wanasema failing to plan is planning to fail. Kijana, mshukuru sana Mungu kwamba uko chuoni. Chuoni ni mahali pa kupata ujuzi na maarifa kwa kujifunza kwa bidii. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 15 linasisitiza kwamba moyo wa mwenye busara hupata maarifa na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Kujifunza ili kupata ujuzi na maarifa ndilo lengo mama, primary goal la wewe wapo chuoni au shule. Kwa hiyo chuoni au shule si mahali pa kutafuta wapenzi, si mahali pa kutafuta wachumba, sio mahali pa kutafuta waume na wake, si mahali pa kutafuta watoto, si mahali pa kubeti, si mahali pa kula bata, bali ni mahali kwa ajili ya kusoma na kujifunza kwa juhudi. Hakuna mafanikio pasipo juhudi. Ulimwengu unahitaji watu wapambanaji na sio watu legelege na vilaza. Kuendekeza mapenzi chuoni au shuleni ni adui wa afya na mafanikio yako. Wazazi au walezi wako wanahangaika usiku na mchana kwa ajili yako ili upate elimu itakayokusaidia kuwa na maisha bora. Kijana, angalia usiwaumize na kuwajeruhi nafsi wazazi au walezi wako kwa kufanya mambo yasiyofaa. Tambua na kuthamini mahangaiko yao kwa ajili yako. Uwe na huruma. Rejesha fadhila kwa wazazi au walezi wako kwa kusoma kwa juhudi na maarifa. Wafanye wazazi au walezi wako wafurahi siku zote. Furaha yao kwako itakufanya ufanikiwe katika maisha yako. Kutokana na hali ilivyo sasa, ni rai yangu kwamba vyuo viimarishe elimu ya maisha, social skills, kujitambua na maadili kwa wanafunzi kwa kufanya mihadhara au semina na makongamano ya mara kwa mara kama mwongozo wa kuwasaidia wanafunzi kujitambua ili kufikia malengo na ndoto za maisha yao. Wanafunzi wakumbushwe kuwa kuna maisha baada ya chuo. Hali kadhalika familia na taasisi za dini zinao wajibu wa malezi katika maeneo yao wa kutoa mafundisho mbalimbali kulingana na mahitaji halisi ya jamii ya sasa ili kutengeneza kizazi, waumini, jamii na taifa bora la watu wanaojitambua, waadilifu na wenye hofu ya Mungu. Pendwa kijana unayenisikiliza, usiwe na papara na haraka ya maisha. Utachakaa na utachoka mapema. Maisha pole pole. Maisha ukiyaharakisha yatakuharakisha. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Mambo mazuri ni mengi duniani na hayana ukomo. Usiishi kwa mazoea na kuwa limbukeni. Jifunze kuishi kwa malengo na kuweka vipaumbele katika maisha yako. Learn to balance your priorities. Malengo ni dira, ni roadmap inayomwongoza mtu kwenda na kufika kule anakotaka. So, learn to set your own goals and work to
achieve them. Tambua unachotaka katika maisha yako na weka mpango thabiti wa kukufanikisha. A goal without a plan is just a wish. Kijana, jiwekee mipaka katika maisha yako kuhusu mambo ya kufanya na kutokufanya. Jifunze kusema hapana. Usiwe mtumwa wa matukio au mtu wa bendera fuata upepo. Ukitaka kufanikiwa katika masomo na maisha yako, kuna mambo lazima uamue kuyaacha na uwe tayari kwa changamoto mpya. Lazima uondoke kwenye hiyo comfort zone. Inawezekana comfort zone yako ni starehe, ni anasa, ni ulevi, ni uvivu, ni uongo na kadhalika. Kuna mambo ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima uyaache. Usipoyaacha ufiki mbali. Mambo mazuri hayaji vivi hivi, bali yanahitaji juhudi, yanahitaji kujituma, yanahitaji nidhamu, yanahitaji kumtanguliza sana Mungu. Waingereza wanasema there is no sweet without sweat. Wengine wanasema no pain no gain. Kila kitu katika maisha kina mateso na sadaka ya kutoa. Ndio maana wahenga walisema kama upigani utafuta unachotaka, usilie kwa kile utakachopoteza. Kijana, ni muhimu ujue kujisimamia na kujitawala katika maisha yako. Waingereza wanasema be a leader of yourself and be prepared to fight against the destructive things around you. Unavyoishi sasa ndiyo kesho yako itakavyokuwa. Kesho bora inatengenezwa na leo bora. Anza kuitengeneza kesho yako bora sasa, kabla hazijaja nyakati ambazo utashindwa kufanya hivyo. Umri haugandi na fursa hazijitokezi mara kwa mara. Ishi vizuri sasa ili uishi vizuri kesho. Plan your life today to avoid crisis tomorrow. Maisha ya chuoni ni kipimo cha maisha yako baada ya chuo. Unavyoishi chuoni ni taswira, reflection halisi ya utakavyoishi baadaye. Kwa hiyo maisha ya chuoni yachukue kuwa mazoezi yako, yachukue kuwa fursa ya kujifunza maisha ya kujitegemea, maisha ya kujisimamia, maisha ya kujiongoza na kuwa na nidhamu binafsi, self-discipline, self-management and independence. Kijana, fahamu kwamba vyuoni kuna wanafunzi wanaotoka katika familia zenye malezi, imani na itikadi mbalimbali. Wako wanaotoka katika familia tajiri au familia zenye uwezo, lakini wengine wanatoka katika familia zenye uwezo wa wastani na hali ya chini. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba unapokuwa chuoni, ishi maisha yako, usiishi maisha ya watu wengine. Waingereza wanasema be who you are. Do not pretend or strive to be someone else. Muda ni maisha. Maisha yetu yanapimwa na muda. Our life expectancy is measured by time. Kwa mantiki hii, mafanikio katika masomo na maisha yako yanapimwa kwa jinsi unavyoutumia muda. Maswali yangu kwako ni haya: je, unautumiaje muda wako? Unautumia muda wako na nani na kwa mambo gani? Kijana, tumia muda wako vizuri chuoni au shuleni na mahali popote kabla muda haujakupoteza. Waingereza wanasema time before time times you. Muda ni rasilimali muhimu na adimu. Muda ukipita umepita, haurudi tena. Tawala muda, utawale maisha yako. Swala la marafiki. Unaweza kuwa na marafiki. Kuwa na marafiki si dhambi wala si kosa la jinai. Tunahitaji marafiki katika maisha yetu. Hata hivyo, suala la msingi hapa si kuwa na marafiki, bali aina ya marafiki unaopaswa kuwa nao. Si lazima kila mtu awe rafiki, kwa kuwa si kila mtu anafaa kuwa rafiki yako.
Watu wengine ni vikwazo, ni obstacles, ni vivuruge, distractive wa maisha ya wenzao. Nafahamu baadhi ya vijana ambao wameumizwa, wameua ndoto na maono ya maisha yao kutokana na marafiki zao wasiofaa. Marafiki wabaya ni sumu katika furaha yako, amani yako, imani yako, tabia yako, ndoto zako na uwezo wako wa kufikiri. Kwa hiyo, kijana, chagua marafiki wanaofaa na watakaofanyika baraka katika maisha yako. Chagua rafiki au marafiki ambao mna malengo na tabia zinazofanana, ambao wazazi au walezi wako wanapaswa kuwafahamu pia. Wahenga wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Chagua marafiki wanaoelekea kule unakotaka kuelekea. Usihusiane na watu wasioelekea kule unakoelekea wewe. Katika marafiki zako wote, rafiki yako mkuu awe ni Mungu. Katika mambo yote, utangulize Mungu ili upate kibali na akili nzuri, kwani wako baadhi ya watu wana elimu lakini hawana akili nzuri, kwa sababu Mungu hajapewa kipaumbele katika maisha yao. Matokeo yake, pamoja na elimu nzuri mtu alionayo, lakini anaishi maisha ya hovyo na yenye mahangaiko. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4 linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na maisha ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Zingatia, itakusaidia. Amen. Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.